them. Now wakifika wasonge. Then we'll mentor others. Na tutaendelea. We'll continue mentoring leaders. Kwa sababu hao ndio kesho yetu. So we are on that trajectory. Nikiwa hapa nitangaza ya kwamba tulikuwa na mkutano wa baraza la mawaziri tukiongozwa na rais wetu William Ruto na tukapitisha 6.9 billion ya kulipia wakulima wote wa kahawa madeni yao. Na hapa Kirinyaga mutasaidika. Societies yetu pale Gichogo, pale Central na pale Ndia. Mwea kuna kahawa, watasaidika. Na mimi nataka nikiwa hapa niulize hao society officials walete madeni yao yote within zile siku tulipeana, sitaisha Tuesday, walete kwa Ministry ya Cooperative, tuwalipi hayo madeni. Na tumemwambia hao officials, hatutakubali tena waende kuchukua madeni zingine. Na tunataka kama anataka kuchukua deni, tuko na pesa ya serikali, ya commodity fund, na ingine ya cherry advance, ambaye ni ya 3%. Wasiende kuchukua madeni ya pesa mingi. Hiyo tutafanya. Kutoka hapo, tumefanya kazi ya pombe. Tumepigana na hii pombe, na mimi naona watu wanakaa mzuri. Atimia adhuri ni macho wakete meshie? Ni maikareko umeshie. Na inywe meza abara mara komaga mitaro mumathia thiire mutika maigate tondu nani no ndireda nyobe no ito ya rame ithereme eci anati juru kindu kiuru kirena no ki tani dake na giuka todoka na gari laugira digochoka uti dake thira iguru reke jikare guku andu maikaraga muko na thiagira iguru kana guku thi guku thi niko kwega. Doko wono odona ni kwega. Ni urona atimia mekirite kifura no kona ni atunga tuguo kamenya hau he no ndu. Na dreda riu tondu anakeitu maratigire johi, riu bachoke bicie. Riu giuka ndithemba, ngaigua gatura kau nge, kau gage nge, kau gage nge, kamenya nyoba itu ni njega. Mambo ya chai, tutakuwa na uchaguzi. Na hii uchaguzi tutasimamia vizuri na tunataka watu wapewe nafasi wachague ile watu wanataka. Let people choose leaders of integrity ambao watatusaidia katika KTDA factories kusaidia wakulima wapate haki yao. And we shall not interfere. Again tuko na mambo ya makadamia tumefanya marekebisho. Makadamia ilikuwa 30 shillings sasa ni 120. Mambo ya avocado tunaifanyia kazi. Na tunaendelea na kazi. And we'll continue working for the people. We remain focused and our president kusukuma gurudumu la maendeleo. Mimi niseme kwa sababu sitaki kusema mambo mingi. I want to say, because it's important that I do nikiwa hapa Kirinyaga. Sisi, watu ya Mount Kenya region, sisi ni wazalendo wa Kenya. Na sisi, we are nationalists. We are not tribalists. Kwa sababu sisi, uchaguzi uliopita, tulikuwa na candidate wetu naitwa Mwaure. Hatukumpigia kura. Kama tungekuwa wakabila, tungepigia yeye. Uhuru Kenyatta mtoto wetu, alikuwa ametuambia pahali tutaenda. Tukasema hapana. Tulichagua William Samoei Ruto. Tulimchagua hatu kumchagua. Alikuwa Mkikuyu. Alikuwa Mumeru. Alikuwa Mwembu. Sisi tulimchagua kwa sababu sisi ni wazalendo wa Kenya. And we had a Kikuyu kwa hiyo ballot. But we did not. Because we are nationalists. And many people had doubts. Ya kwamba ati sisi watu ya hapa mlima Kenya tunaweza pigia mtu ya area zingine. Na nikawaambia that time, sisi si wakabila. Na ndio tukawacha, ile Uhuru alikuwa ametuambia, tukawacha Mwaura, tukaenda kwa William Samoei Ruto. So, when we call for our unity, let people not equate our call for unity to tribalism.
Sisi